Asante sana Mr. Speaker. I think mada ni gasagwa. Mada ni gasagwa. Na kila siku itakuwa gasagwa. Ati gasagwa anauliza Raila Amolo Odinga ni nani? Raila Amolo Odinga ni engineer. Na jasome engineer Kenya. Raila Amolo Odinga ni doctor. Raila Amolo Odinga ni baba. Gasagwa unataka kujifanya ujui Raila. Gasagwa. Ujui Raila. Swali. Gasagwa ujui Raila Amolo Odinga ni nani? Gasagwa. Ujui Raila ni nani? Sikia, sikia hata jina yake katika Gasagwa. Raila akisema saa hii tuende maandamano, tunaenda. Huyo ndio Raila. Raila akisema tutembee uchi Kenya, huyo ndio Raila. Mwenye alijua Atur Sargasiana go Kenya ni Raila Amolo Odinga. Mwenye anafanya runda na konda ni Raila Amolo Odinga. Mwenye anafanya bei yangu ijakuwa juu ni Raila Amolo Odinga. Gasagwa wewe ni sijui unasema nini. So hapa Kenya mwenye tunaheshimu ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hizo zingine takataka. Raila ndio kiongozi hii Kenya. Raila ndio kiongozi na Gasagwa anaongea kama koti yake. Koti kubwa anajipanda koti imeenda almost ongea 1 hour. Na saa mimi nasema Gasagwa angekuwa mwanamke angefukuzwa kwao penye amezaliwa, angefukuzwa baka kwa bwana yake. Saa hii angekuwa na hizi kwa plot yao. So sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio tumejipanga na tunajua Raila Amolo Odinga anafika Canaan. Nikimalizia boy Kinyaza. Nikimalizia. Baba tuende maandamano. Baba tuende maandamano. Hata kama ni kesho. Hata kama ni kesho tunaenda maandamano. Na sio na tunabembeleza William Samuel Ruto. Na ningependa kuambia Kibe mahali yako. Kibe mahali yako. Tafadhali Kibe. Raila Amolo Odinga tunajua ni bibi ya Ida. Wewe umeoleka. Rudia hapo. Kibe umeoleka. Confirm. Unavua baka suruali ya bibi yako. Na bado unaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Kibe ni nani hii Kenya? Kibe ni nani? Kibe ni nani anatusi Raila Amolo Odinga? Wewe ni nani? Kibe wewe umuogope. Wana wa chama wana. Kibe ni nani? Gasagwa nyongo almost. Kibe ni nani? Na kama unataka kujua wa Kenya, kama unataka kujua watu wa Azimio, kama unataka kujua Azimio tafadhali jaribu tena uongee mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Huyo ndio president yetu. Huyo ndio president yetu. Mwenye tunajua. Na baba akisema kitu, baba akisema left ni left. Baba akisema left ni left. Na tukipata baba amesema left, unaenda right, tunamalizana wewe. Baba akisema left ni left. Ukienda right, tunamalizana wewe. Nikimalizia. On Sunday, sisi kama watu wa Azimio, tumejipanga, tunaenda Mombasa. Baba kwa Mombasa on Sunday. Next Sunday, Raila Amolo Odinga anakuja Jakaranda, tunaenda State House. Ndio. Hakuna mambo mengine. Na tubembrezi mtu. Tumechoka. Na serikali ya William Samuel Ruto. Serikali nimetenga. Ya udanganyifu. Tumechoka na serikali ya William Samuel Ruto. Na ndio tulisema hakuna kitu, Gasagwa hakuna kitu anafikiria. Kazi yake tu ni kwenda kwa media, kutusi Raila Amolo Odinga. Kwenda kwa media, kutusi Raila Amolo Odinga. Hata ana kitu ya kuongea kwa media. Kazi yake tu ni kuongea. So, Gasagwa Raila Amolo Odinga ni engineer. Na we Gasagwa ukiongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, utatuambia umesoma na wakina nani? Umesoma shule gani? Juu tunajua Raila Amolo Odinga alisoma Maranda. Nani ajui? Gasagwa alisoma wapi? Baka Gasagwa. Mtu wa class 7, term 1, class 6. Anaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Dio. Baka Dio. Anaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga.
Ati nini tamuani? Class 7, tamuani, wuna class 8. Bale naongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Na baba kuna jesi yake. Na yetu kama watu wa Azimio aiendi. Tutapambana baka dakika ya mwisho. Nikimalizia. Sisi kama vijana. Sisi kama vijana. Tumeamua tutasimama na Raila Amolo Odinga. Ningependa kuambia Jalango. Jalango alisema jana. Ati atakuwa president ya Kenya. Jalango. President ya Kenya. Ukipitia wapi? Ate mzee ya kijiji. Uwezi pata Jalango. Ate mzee ya elder. Uwezi pata. Na we mambo yako tumemaliza. Tumejua after Raila Amolo Odinga tukuna babu Owino. Biashara imeisha. After Raila Amolo Odinga ni babu Owino. Biashara imeisha. Sio Jalango ni nani? Kijana mbali. Jalango ni nani? Na tulisema mujaluo mwenye support Raila Amolo Odinga. Uyo sio mujaluo. Uyo mama yake alikuja na yeye. Mama yake alikuja na yeye. Mwenye support Raila Amolo Odinga. Uyo mama yako. Kidero wa kwanza. Mama yako alikuja na wewe. Kidero mama yako alikuja na wewe. Nicholas Gumbo, mama yako alikuja na wewe. Jalango, mama yako alikuja na wewe. Seaborn game. Sisi kitu Raila amesema, tunafanya hivyo. Atupingi mambo ya Raila. Jalango hata anadabu. Anasema atakuwa president. President? Ukipitia wapi? President? President ya wapi? President ya wapi? Jalango tafadhali. Jalango tafadhali. Pungusa bangi. Jalango pungusa bangi. Jalango pungusa bangi. Arudi chache live. Raila akisema, we mambo yako imeisha. Imeisha. Na tulisema vizuri. Raila akisema left, ni left. Raila akisema left, ni left. Raila sasa amesema left. Na Jalango unaenda right. Utatuambia kwa nini baba amesema tuende left. Na wewe unaenda right. Jalango utakonga na tukubia mbresi. Baba akisema left, ukua nani unaenda left. Right. Kama Ruto anakonda. Jalango wewe ni nani? Kipare itaisha. Jalango wewe ni nani? Na tunataka Ruto akonde. Nikimalizia. Siongei wana wa. Nikimalizia. Moshi pikia Ruto mwizi. Jalango. Mambo yako tulimalizana nayo. Sai maybe ngombe tunaweza ita ngombe Jalango, umbwa Jalango, gari Jalango, sio bila hatuna bidadamu anaitwa Jalango. Hakuna usisikie mujaluo. Tangu lini mujaluo anaitwa Jalango? Tangu lini? Hata tulisanga ati Jalango, Jaluo. Tangu lini Jalango akakuwa mujaluo? Wa Jalango ni wakale. Kwa kijaluo wa Jalango ni wakale. Sasa Jalango ni mukale direct. Hata sura yake sio mujaluo. Kutembea kwake sio mujaluo. Matako yake sio mujaluo. Unono yake sio jaluo. Mujaluo gani ananona matako? Ananona hapa. Na hapa iko chini. Mujaluo mgani? Sio Jalango. Raila Amolo Odinga amesema left. Na wewe unaenda right. Utatuambia nini kwa nini Raila amesema left? Na unaona right. Asanteni sana.